Kwa majina naitwa Hassan, mimi ni member wa Geto Farmers. Na tuko registered tuko hapa chini kwa bambu. Na ndio tuko pale tunafanya project hizo bambu sisi ndio tumezipanda kwa zaidi ya miaka 12 hapo. Na sisi ni project tunafanya. Ile bambu tumepanda pale ile structure iko pale. Si structure ya mtu ati anaishi ati anaweza kuwa dinero shida anaweza kuwa. Ile ni structure ya mbuzi, kuku na mabata. Na ile ndio ikae pale hata kuna chari president alitupatia ile ya mayai. Akatuambia hii ndio nimeapeka gift tuliona mpaka kwake huko akasema hii ndio mtakuwa mna nini nayo maya na yana jo tuko pale ni peri ya land hakuna nyumba structure mtu umetengenezwa pande yetu pale kwa bambu tulikataa tuko pale zaidi ya miaka 20 iko kiwanja ile structure iko pale ni ya wanyama na sisi tuko pale tuko register tulipo na chief anajua tuko hapo madam anajua tuko hapo na yeye wote hakuna mtu ajui OCS anajua tuko pale sasa yetu tunashindwa nyumba ya mradi kama ni nyumba ya mtu ni sawa atoke 30 kilo hiyo ni tumekubali sio wenyewe tumeka beacon beacon ndio tuliweka na kwa warma tulioleta mali imefika wakaeka. Sasa ziku wetu nyumba ya mradi buda sisi mali ati sisi tunakaa. Hiyo tunaomba tu wenyewe hiyo hiyo ya mradi tu sisi yetu sigonge mfugo hakuna mali itaenda. Kama ni mtu mimi naweza hama niende pale juu niishi siwezi kaa pale. Mimi naomba tu hiyo structure yetu ya mfugo isiguzwe mzae. Na president ametupea hiyo order sisi tukae pale. Asante.